Kahawa ya Tanzania ni kama chumvi ndani ya chakula. Kwa thamani ya ubora wake, inatengeneza chumba ambacho utasimuliwa hadithi tamu ya uzalishaji wake, ukuaji, uvunaji, ukusanyaji, usindikaji na mchakato wa kuuza nje. Ni pale uinunue na uitumie. Kutoka shambani hadi kunako kikombe mezani, mnapata sura halisi ya hadithi hii tamu ya kusisimua ya Tanzania.